Asanteni wa Kenya. Mimi naitwa Nuru Okanga. Aida kila mtu ananijua. Na watu wajakuwa wajaniona kwa media for long. Na kukosa kuapia kwa media, niko na mambo ambayo inanitatiza kidogo kidogo. Although kitu ya kwanza nataka niombe wa Kenya maombi yenu. Kwa sababu niko na kijana wangu ambaye ni kijana wa pili. Ako na shida ya kidney. Na mambo ya kidney, nikiongea mambo ya kidney, kama wewe ni daktari na ukaapo nje, na kama wewe ni mzazi na ukaapo nje, most unasikianga mambo ya kidney, watu wanaenda paka India kuchinjiwa. So kijana yangu ako na shida ya kidney na zote mbili as function. So naomba wa Kenya waniombe. Number 2, naomba support yenu ya pesa, kwa sababu mambo ya kidney uweze garamika peke yako. Hiyo ni kawaida. Kwa sababu tunaona hata matajiri wao wanachangiwa naenda India. Na mimi Nuru Okanga mwenye sina kazi, nitakuwa najidanganya ati naweza shughulika na hiyo mambo ya kidney peke yangu. So far saa hii huyo mtoto ako Kenyatta. Na wengine wanasema kwamba natengeneza PR. Najua wale ambao wameona hizo picha kwa mtandao. I hope wana media nitawatumia hizo picha wakati mtaedit hiyo kitu mtaweka. Ili kila mtu ajue ya kwamba uwezi tengeneza PR kwa mtoto. Na niko na uchungu sana. Sababu kama mwanaume unaweza sema natengenezea mtoto PR na mtoto amefura mwili yote. Hata sehemu nyeti imefura. Tumbo imefura. Miguu imefura. Uso imefura. Alafu mwanaume kamili unakuja kusema ati Okanga anatengeneza PR. Kama wewe ni mzazi, uwezi ongea hivyo. Lakini kama una mtoto, utaongea hiyo kitu ambao unaongea. So wa Kenya, mimi nataka muni support wale mashabiki wangu ambao waka hapa Kenya. Wengi watu wa UDA wananipigia simu wananiambia, wewe ambia watu waazimio wakusaidie. Mimi najua, mimi ni supporter wa Raila. Na hata mkiniangalia nimevaa ODM. Na sina uoga. Na kukua ODM, sijakuwa ODM ili nisababishe magonjwa kwa nyumba yangu. Lazima tukue na upinzani na serikali. So ukiniambia mambo atiambia Raila akusaidie, ambia viongozi waazimio akusaidie. Mimi najua, mimi Raila ndio nilipigia kura. Najua mimi ni supporter wa viongozi waazimio. But ikishafika mambo ya ugonjwa, tusiyeke hiyo kiwango mnanikasirisha. Kama leo nimekuwa live na nilikuwa naenda Kenyatta, nikaingia TikTok. Imagine watu wa UDA wakaripoti namba yangu atinachangisha pesa, life yangu ya TikTok ikafungwa. But hiyo haina shida. Ile kitu naomba kwa supporter wangu wa Azimio, wacha nitumie hiyo jina ndio wanielewe. Wale masupporter wangu wa Azimio na wale ambao wako UDA na wanajua mambo ya kidney ni nini, nahitaji support yenu 100%. Kesho kuna daktari ambaye anakuja Kenyatta, huwa anakuja mara mbili kwa wiki, ambaye anakuja kuangalia mtoto. Na wameniambia nikuwe na 20,000 kwa daktari kuangalia mtoto, kwa sababu yeye ndio anadili na mambo ya kidney. So guys, sitaongea mingi kwa sababu ninaweza ongea mingi ni haribu. Namba yangu ya simu ni 0729362499. Kesho nikitoka Kenyatta nitaenda kutengeneza till. Before nitengeneze till, nataka nraise hiyo pesa ipatikane. So far saa hii niko na 10,000. Niko na loss ya 10,000. Na sio hiyo tu pesa peke yake. Na kando na hiyo, mimi nataka nishukuru mbungi wa hapa, Babu Wino. Sasa zingine, Babu Wino mimi naweza sema ni kiongozi ambaye anajali watu. Nilipigia Babu Wino simu saa 4 ya usiku. Kama daktari amenipigia simu, ameniambia ya kwamba mtoto amefura mwili na afya yake ni mbaya, na wanahitaji watengeneze, kuna shindani nafaa dungwe, na hiyo shindani inatoka 6,500. Nashukuru sana Babu Wino. Wakati nilimpigia simu na akaona simu yangu na akashika simu,